Kwa hiyo kwa wale wanaoandika, somo la leo ni wajibu wa kila Mkristo kutangaza Injili. Hilo ndo kichwa. Ni wajibu wa kila aaminie au Mkristo kutangaza Injili. Nitajitahidi sana kwenda polepole kwa sababu tuelewane. Bwana asifiwe. Nitajitahidi sana kwenda polepole ili tuelewane. Na atakaye kwenda kunisomea, naomba usome taratibu sana kwa sababu nifunue vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu mafundisho ni kufungua vitu ambavyo watu hawaelewi. Kwa hiyo nitakwenda kufungua mambo kadha wa kadha, nitakwenda kuzungumza. Yawezekana nitakawia au sitakawia. Bwana asifiwe. Ila ni wajibu wa kila aminie kutangaza Injili. Naomba kwanza tuanze na jambo la kwanza. Injili ni nini? Bwana asifiwe. Tuanze kwa mbele kwanza kwenda mbali, ni wajibu wa kila mtu kutangaza Injili. Ni lazima kwanza tujue Injili ni nini. Nitauliza watu hawa wawili, wanaambia Injili ni nini? Lalia na Frazia. Tunaanza na Frazia. Injili ni nini? Okay, Lalia. Okay. Sawa, Bwana asifiwe. Amen. Asema kwamba Injili ni kutangaza habari ya Kristo, si ndio? Yeah. Sawa, uko sahihi. Anita, Injili ni nini? Okay. Bwana asifiwe. Jibu zote ziko sawa, lakini nilikuwa tafuta ni ile ya Anita. Nitamekuja pointi moja. Sawa, alisema kwamba huyu hapa alianza na kusema kwamba ule ndo alianza kusema kwamba eti Injili ni pale mtu anapokwenda kutangaza habari njema. Huyu hapa akasema kwamba hiyo habari njema inaleta wokovu. Bwana asifiwe. Jibu zote ziko sahihi. Injili ni kutangaza habari njema. Asa habari njema ni kuhusu maisha ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Injili ndio hiyo habari njema. Na habari njema ndio hiyo kutangaza maisha ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiona kwamba kwa sababu mtu anapanda kwenye mtandao anatene timzinzi, eti atangaza habari njema. Naye pia anatangaza habari njema. Bwana asifiwe sana. Kwa maana mpaka mtu amuite mwenzake mzinzi, aliona matendo yake ndio saka muita vile. Bwana asifiwe sana. Leo hii mimi nilikuwa mzinzi. Pedro akitokana na mimi ni mzinzi, anitukani, bali aniambia ukweli wangu wote. Bwana asifiwe. Lakini kwa mimi sina mzinzi, Pedro anaita mimi mzinzi, ndio hapo sasa nafanya ananitukana. Bwana asifiwe. Lakini mzinzi akiitwa mzinzi, hiyo tu ni ukweli wake ambao anapewa. Bwana asifiwe. Mzinzi leo akiitwa mzinzi, mwasharate kuitwa mlevi akiitwa mlevi kwa sababu anakunywa pombe. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo habari njema inaleta wokovu, sawa. Kama Injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu, naomba tufungua sasa wokovu nao sasa ni nini? Bwana asifiwe. Kwa maana yote kwanza tuyafungue kwa sababu tusije tukapanda kwenye mtandao kwamba sisi ni wainjilisti na hatujui hata kwanza uinjilisti hata ni nini, hatujui hata wokovu ni nini. Bwana asifiwe. Kwa naenda kwa swali yangu ya pili. Wokovu ni nini? Maua na Lalia kwa sababu Lalia kujibu ile mara ya kwanza. Wokovu ni nini? Naanza na Maua. Maua, wokovu ni nini? Wokovu ni kitu ambacho tunapigana kwa mpango wa wokovu, ni kitu ambacho wanakipokea kupitia kusikia watu wengine au kwenye habari. Sawa. Lalia, wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Ila sawa. Ndio maana tunafundisha kwa sababu tuelewe. Karibu. Wokovu ni mtu yule ambaye anayesoma neno la Mungu, yule ambaye yani kwa mfano
ni mtu anayetangaza injili. Kama nikisema ukienda labda fasi unaweza kutoa pale na kuonyesha shauku ya Mungu, yani Mungu anakutuma, na kama una Biblia unabidi ukae pale ukaanza kuandisha na kuhubiria kama hivyo. Okay, sawa, ubarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana napenda kuhimizana sana tutafute maarifa. Bwana asifiwe. Ndio maana napenda kuhimizana sana tutafute maarifa, kwa maana haya ni mambo ambayo tupaswi kukosa kuyajua. Uko katika wokovu lakini hujui wokovu ni nini. Bwana asifiwe. Lakini kwa jibu ambalo mimi nilikuwa natafuta ni hii. Wokovu nini? Wokovu ni ukombozi kutokana na hatari au mateso. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio hasa wokovu. Maana Kristo alifanyika kuwa laana kwa sababu yetu. Nilete mfano, mimi nikizama ndani ya maji, Petro akija kuniokoa, huyu ameniokoa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio hasa mfano wetu. Tulikuwa tenda dhambi, Kristo akaja pale kutoka msalabani, ndio hasa kutokoa, ndio wokovu. Wokovu ni ukombozi kutokana na hatari au mateso. Bwana asifiwe. Wokovu ni ukombozi kutokana na hatari au mateso. Msomaji, Warumi 6:23. Tuwe na haraka. Warumi 6:23. Warumi 6:23. Warumi 6:23. Ndiyo. Inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, ambako sisi hapa tulikuwa watumwa wa dhambi. Tulikuwa tukikula dhambi, tukivala dhambi, tukilala dhambi. Bwana asifiwe. Lakini kitabu cha Yohana 3, John 3:16. Bwana asifiwe sana. Maana yanasema kwamba kwa maana si Mungu alipenda ulimwengu, akafanya akamtoa mwanawe pekee. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio hasa wokovu, alitukomboa kutokana na hatari. Bwana asifiwe sana. Maana alitukomboa kuepukana na ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ambako sisi tulistahili hukumu, tukastahili kupigwa mawe, tulistahili kwenda jehanamu kabisa. Kwa sababu cha kwanza, Mungu atupashia uzima milele kwa bure. Katika shamba la Edeni tulipewa uzima, ulikuwa mikononi mwetu hivi, lakini kwa sababu tulikosa kutii tukaanguka. Bwana asifiwe sana. Ambako tutakuwa tukaishi maisha sasa ya taabu. Ile zamani ilikuwa ukifanya kosa bana kuua. Bwana asifiwe sana. Sikia Mungu tulifanya patakatifu papatakatifu. Bwana asifiwe sana. Nani nakumbuka hiyo somo? Tulifundishwa kuhusu hiyo sehemu patakatifu. Ilikuwa kwamba kuhani akiingia pale akiwa na dhambi anakufa hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu Mungu alitupenda sana, akaona kwamba hawa watu wakiishi hivi wataangamia sana, akamtoa na pekee, akaja kafanya akatukomboa. Wokovu nini? Ni ukombozi basi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa japokuwa hii sehemu niliskip kwa sababu kuiona, naomba kwa nirudi nyuma. Naomba kwanza tuangalie lengo la injili ni nini. Bwana asifiwe sana. Lengo la injili ni nini? Nauliza tena. Hasa hapa tutataja mtu. Mmoja atajisikia kujibu ndio atajibu. Lengo la injili ni nini? Karibu. Lengo la injili ni kuwaleta wale wasioamini Kristo na ili au kuwaleta wale ambao hawajaokoka waokoke. Ndiyo. Mwingine akaribia. Okay, mwingine? Okay. Bwana asifiwe sana. Msomaji, Warumi 1:16. Maana sioni haya injili. Maana ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Hapo hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana sionei haya injili. Maana injili ni uwezo wa Mungu uletao nini? Wokovu. Bwana asifiwe. Tayari hapa tumeshajua kama wokovu ni nini. Wokovu ni ukombozi kutokana na hatari. Yaani kama mtu hauna ndani ya wokovu, uko katika nini?
hatari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la injili ni kumtoa yule aliye ndani ya hatari akuye, yani umvute katika nuru. Bwana asifiwe sana. Lengo la injili ni kwa sababu watu watubu dhambi zao, wamrudilie Mungu. Bwana asifiwe sana. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Wokovu ni ukombozi kutokana na hatari. Yaani ukisimama wewe kutangaza injili, unatangaza injili kwa sababu watu waje kwa nani? Kwa Kristo. Unatangaza injili kwa sababu watu waje kwa Kristo. Na hiyo ndio hasa lengo la injili. Kwa maana tunaanza mambo mua Kombe TV. Mungu, shamba ni kubwa. Watu na kazi nani? Wachache. Sasa ile sasa tuwavute watu waje, lazima tutangaze nini? Injili. Bwana asifiwe sana. Ni lazima sasa tutangaze injili. Bwana asifiwe sana. Msomaji, Warumi 10:17. Ndiyo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mathayo, asema tena na Mathayo 3:2. Ndiyo. Mathayo 3:2. Mathayo 3:2. Tuone kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sawa. Bwana asifiwe sana. Tujue kukariri maandiko. Tujue sana kukariri maandiko. Bwana asifiwe sana. Lengo kubwa la injili ni kwa sababu watu watubu dhambi, wamrudilie Mungu. Maana tumejua kwamba mtu akiishi maisha ya dhambi, sehemu yake ni katika ile ziwa la moto. Sasa mpaka huyo mtu aokoke, anahitaji mtu kwenda kumhubiria. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tumeshajua yote, naomba sasa niingia sasa katika somo lenyewe. Kwa nini ni wajibu wa kila aminie kutangaza injili? Ile ya kwanza ilikuwa tuyajua ya mambo injili ni nini, wokovu nini, na lengo la injili ni nini. Naomba sasa nijaribu wasakati wa uwezo wangu, yani kati yangu maarifa mimi, niwasaidie ili tujue kwa nini tunahitaji kutangaza injili kama walokole. Bwana asifiwe sana. Tayari tumejua kwamba injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Bwana asifiwe. Mpaka sisi tuko hapa tumeshaokoka, na mpaka sasa sisi hapa tuokoke tulisikia injili. Bwana asifiwe sana. Maana imani chanzo chake ni kufanya, ni kusikia. Na mpaka hapa tulipo tulisikia injili, tukaamini injili, tukatubu dhambi, tukaamua kumfuata Kristo, tukaamua kuacha yote nyuma kwa sababu ya kumfuata Kristo. Na hiyo ndio sasa kuokoka. Bwana asifiwe sana. Tulikubali kuacha yote, tamaa dunia, tulikubali kuacha yote, vikwazo nini, tuwasema kwamba mimi huyu hapa nimekubali kupata mateso pamoja na watakatifu wote, kwa sababu siku moja nifanye niimbe pamoja na Bwana. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio lengo hasa kuokoka. Bwana asifiwe sana. Hasa kwa wale watu walio nje ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana wewe kama umeshaokoka, umepata neema kusikia injili, hiyo neema sasa usiikunji peke yako hivi. Hiyo sio upendo. Bwana asifiwe sana. Wewe umeshapata neema. Wengi hapa wanapenda kutangaza injili lakini wako na aibu. Tayari Warumi wamesema kwamba mimi sionei haya injili. Sina na woga, maana ukionea haya injili au yaokoka bado. Maana hujaamini kile kitu unachokiamini. Bwana asifiwe sana. Haujaamini kile kitu unachokiamini, maana haujaokoka, na tuviache basi. Kwa sababu mpaka wewe utangaze injili, amini kwanza hiyo injili. Mpaka umwamini, mpaka unapenda mwingine mtu aache dhambi, wewe acha kwanza hiyo dhambi. Mpaka mpagani aokoke, anahitaji Mkristo kwenda kumhubiria. Mlevi aweza kama mlevi mwenzake taacha pombe. Kipofu aweza kapeleka kipofu mwenzake, wote shimoni bwe. Bwana asifiwe sana. Msomaji, Marko 16:15. Nendeni ulimwenguni mote. Sawa. Kahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Sawa. Bwana asifiwe sana. Tayari Yesu alikuwa kama ni wanafunzi wake. Enendeni ulimwenguni kote tukatangaze nini? Injili. Lakini kwa sababu wanafunzi wa Yesu muda wao umeshakwisha, sisi hapa tumebaki sasa wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana tunataka kujifunza kutoka kwake. Ndio maana tunasoma nini? Tunasoma Biblia, tunakuja kwenye maombi, tunakutana hivi kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko tunaambia kwamba enendeni ulimwenguni tukafundishe au tukahubiri. Una swali? Marko 16:15.
Bwana asifiwe sana. Amen, Baba. Tukatangaze injili ili watu waje kwa nani? Waje kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Nilisema kwamba mpagani hawezi kuhubiria mwenzake aache dhambi. Hiyo ni kazi yetu sisi, kutangaza sio injili. Maana kama tumeshajua injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, sasa ni muhimu sana kwa wale watu walio nje ya Kristo wasikie sio injili. Hawatasikia injili kwa wewe kila siku kakaa tu kunyumba, umesha kwa sema kwamba mimi sijali kuhusu wale, tayari mimi nimeshapata wangu wokovu. Hiyo sio upendo. Na kama basi ingekuwa hivyo, basi Kristo angekuja hapa chini, kwa sababu kwani Kristo ataenda jehanamu? Hata kama angekuja hapa, angetupwa jehanamu. Ambao angetupwa jehanamu ni sisi. Na kama Kristo angekuwa na moyo mgumu kama ambao tulio nao sisi, wala Kristo angependa kushuka hapa. Lakini alishuka kwa sababu na kwamba wale watu sehemu ambako wataenda wasipookoka ni pabaya, ambako ni jehanamu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama kweli wewe umeokoka, una upendo wa kweli, ni lazima utangaze injili ili watu waje kwa Kristo, waamini kazi yake, alafu waseme napenda mimi nifuate ule mtu. Bwana asifiwe sana. Ni ndio sababu ya kuwa Mkristo. Mkristo ni kutia maisha yako hatarini kwa sababu ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini tumekuwa wivu sana kutangaza injili. Tumekuwa wivu sana tena sana kutangaza injili. Bwana asifiwe sana. Mimi hapa nikisimama na kusema injili, si maanishi kusimama kwenye mtandao na kutangaza bebe. Hata matendo yako ni injili tosha. Ndio maana ukisema vibaya wewe wanasema kwamba hujaokoka. Maana wanajua Mungu aliye ndani yako hawezi akasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Maana wewe leo ukisema vibaya wanasema kwamba hana Mungu ule. Maana wanamjua Mungu, hawezi akatamka vile. Bwana asifiwe sana. Msomaji, Mathayo 5:16. Utakariri. Karibu usome. Mathayo 5:16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe sana. Injili si tu kusoma kwenye mtandao na kusema, hata matendo yako ni injili tosha. Ndio maana mtu ukienda vibaya wanasema kwamba hana Mungu ule, maana wanamjua Mungu vizuri. Na wapagani wanamjua Mungu sawa sawa. Utakuta ukikosea hivi, achana naye, hajaokoka ule. Bwana asifiwe sana. Hasa ni kazi yetu kuwavua watu kwa Kristo. Yesu akamwambia kama tukimfuata atatufanya kuwa wavu wa watu. Bwana asifiwe sana. Msomaji, fungua kitabu cha Warumi 10:14. Tu haraka kidogo kwa kutafuta maandiko. 10:14. Ndio. Nasema basi wamuitaje yeye wasiye mwamini? Tena wamwaminije yeye wasiye msikia? Hapo hivyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Wamuitaje yeye wasiye mwamini? Bwana asifiwe sana. Wewe unapenda kwamba ni mpagani aende muombe Mungu. Atamwomba Mungu na kata atamwamini. Atamwaminije? Hapa nasema pasipo mnani mhubiri. Bwana asifiwe sana. Atamuitaje na wala atamwamini pasipo, yaani mpagani mpaka okoke anahitaji mtu kwenda kumwambia mambo ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mpaka wewe Anita hapo ulipo ulikuwa mpagani zamani, mpagani kweli, lakini ulisikia injili, ukaamini injili, ukaacha maisha ya dhambi, ukafuata Kristo. Kwa sababu ulikuwa kama wale. Sasa usifanye kwa sababu umetoka kule ndio sasa wachukie wale. Hiyo sio upendo. Na kama ndio tulivyo hatujaokoka. Bwana asifiwe sana. Mpaka sisi sote hapa tutoke tulikuwa watenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tulikuwa na dhambi, tukasikia injili, tukasikia neema ya injili. Bwana asifiwe sana. Tukapata neema ya kuokoka. Sasa wewe ukipata neema ya kuokoka, hiyo neema usikunji peke yako, waambie watu habari ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Shuleni tuendapo, wangapi wanataka tangaza injili? Wangapi wanataka tangaza injili shuleni? Kutangaza injili yote tu. Bwana asifiwe sana. Mnataka tangaza injili kweli? Tenda masomo moja. Bwana asifiwe sana. Tenda uliza watu. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kuambia watu maneno ya Kristo. Sasa sisi tumepata neema ya kuokoka. Bwana asifiwe sana. Sisi tumepata neema ya kuokoka. Wewe tumepata neema sana ya, kwa sababu ni rahisi sana, si kwa sababu kwanza wazazi wetu wengine
wamezaliwa katika wokovu. Bwana asifiwe. Lakini utapenda kuchezea sio neema. Bwana asifiwe sana. Shuka na hiyo andiko. was- 15. okay. Tena wamesikia aje pasipo mhubiri? Wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Hapo hivyo. Bwana asifiwe sana. Amina. Watasikiaje pasipo mhubiri? Mhubiri atatoka wapi? Kati yetu sisi. Bwana asifiwe sana. Amen. Naomba kwanza jambo kwa nilisema. Hapa siasema kwamba sisi wote wito wetu ni injilisti. Sisemi hivyo. Naamini kwamba hapa sisi wote wito wetu sio injilisti, hapana. Ila ni muhimu sana kujua wito wako ni nini. Bwana asifiwe sana. Hii hapa iko nje ya somo lakini natamani tuyatutu kichwani. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kujua wito wako. Isiku wito wako ni unabii, unajipeleka katika uinjilisti, unaharibika tayari. Bwana asifiwe sana. Wito wako ni unabii, unajipeleka katika uinjilisti, umeshajaribisha. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ni muhimu sana kujua wito wako. Usijitie sana katika mimi sikatai tusitangaze injili, hapana. Ila nasema usifocus sana na uinjilisti na bado yajua nini wito wako. Maana siku ambapo utajua wito wako si uinjilisti, itakuwa tuna vigumu kuwatu na uinjilisti ambao ulikuwa ukitangaza injili kila siku kufuata na sarani wito wako. Bwana asifiwe sana. Lakini tu ambacho nasema ni muhimu sana kutangaza injili. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kazi ya Mkristo ni kutangaza injili. Maisha yake au hatarini kwa sababu watu wengine. Bwana asifiwe sana. Wapolisi wanaokoka kutudia taasisi. Bwana asifiwe sana. Wapolisi wanaokoka kutudia taasisi. Maana wanagatia maisha yao hatarini kwa sababu wengine watu. Wako tayari kupigwa masasi kwa sababu uokoke. Bwana asifiwe sana. Na nikatetu hapa hivi. Eti nipigwe masasi kwa sababu mwingine hapa uokoke. Apanishe mkono juu tumuone. Apanishe mkono juu hapa tumuone. Hakuna. Na hapo bado nani na hapa hivi hata wote uokovu hata wa shida. Bwana asifiwe sana. Namba 5 wakumbushe. Ni muhimu sana kuambia watu habari za Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana pale unapookoa mtu pale mbinguni ni shangwe tu. Bwana asifiwe sana. Pale unapookoa mbinguni nakwambia ni shangwe. Wanasema kwamba ameleta mwingine. Bwana asifiwe sana. Ameleta mwingine katika shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutangaza injili. Msomaji. Timotheo wa pili 2:24 mpaka 25. Timotheo wa pili 2:24-25. Inasema, Ndiyo. tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awajalie ili watubu na kujua kweli. Ndiyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Mkristo sio mgomvi. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanashaka pigana hapa kwa masomo? Tupande tu vidole juu tu. Baada ya kuokoka lakini wapandishe vidole juu. Hakuna. Na ndo hasa wokovu. Mkristo sio mgomvi. Maana mimi siwezi kubala kwamba leo nipige alafu kesho ndio niambia maneno yako ya Kristo. Ndio kama wanisumbua akili yangu tu. Sio tu ule ugomvi wa kupigana hata kwa maneno. Ndiyo. Unanitukana leo alafu unakuja eti Yesu anakupenda sana, toka huko. Bwana tutaanza wakemea. Bwana asifiwe sana. Leo mnaibana kwenye mitandao alafu kesho unasikia tena Mungu anawapenda nini. Hiyo sio injili. Bwana asifiwe sana. Mtu pale unapotangaza injili, wewe ni kama mfu aliye hai. Maana unaweza kufa muda wote ule. Maana si wote watakaotia kosa injili. Bwana asifiwe sana. Si wote ambao watakaotii injili. Kama hawakutii injili ambao Yesu alileta, we ni nani? Bwana asifiwe sana. Wengine utakuta kwamba mimi naisha bana, bado hawapendi kuokoka. Hata Yesu naye angesema kwamba mimi naisha, hatupendi kuokoka. Basi angeshuka huku. Lakini tukianza tia uvivu hapa, mbinguni hatufiki. Mbinguni hatufiki. Watu wengine wanagana hamu na shauku ya kuokoka, lakini hawana mtu wa kuwaeleza. Utakuta uko pala lakini ni vivu kutangaza injili. Bwana asifiwe sana. Kama gisi hivyo sema, mimi sio msemaji sana. Neno hili likae ndani yenu na kuanzia sasa mwanze kutangaza injili.
Amen.